Tuoni, tunataka tukuje mkuje on this side tafadhali. Yani tukukua nasi ogo sorora nande maitinga bono gaiga moikano yo mwaka tukukua naiga bantu bako imuka immediately ne meyeji DJ na bantu be sound watika rubo kororo. I think onye turi mwanto kwe sound by humble time moche saidi ya rugurugando itako vizuri. Tiangua nikikusi abantu bari be lyogi ki DJ bakuburuka ni bintu biruka patikale ya mali na bari bande ba bara ari bachaga iga kutubutisia na bari bari gesunteme na bari bachire guruga kine kikusi ndagire linya kati ndagira nyalinga nyeturalia wande ujijikoni math nyakwaragire chikoja ruguruga setoko korora. Sante sana. Kine kikusi. Mwana naja kwako uniongoze, kwako na chuchumilia bila kukawia. Nifinyange kama vile we utakavyo, unifanye chungu kipya bila kasoro. Na roho yangu ninaikabidhi kwako. Mwana naja kwako uniongoze, kwako na chuchumilia bila kukawia. Nifinyange kama vile we utakavyo, unifanye chungu kipya bila kasoro. Na roho yangu ninaikabidhi kwako. Usishikilie ya kale, ila badili ni ya fuata nyayo zake. Tuitete imani ya kweli maenendo yake. Kwa yale yote ndugu ulo ya tenda, usishikilie ya kale, ila badili ni ya Aishani. Tuwachane ya dunia hiyo metuchosha, bali tufute minendo ya. Na wakaribisha nyote jioni ya leo hapa ikusanyika. Ni kama microphone kuna shida baba, kama iko ingine nipatie nikiendelea kupambana na hii basi. Nataka niwashukuru nyote ambao mmefika mahali hapa jioni ya leo, na tumekuja hapa kwa sababu ya upendo wa mzee ambaye amelala, na tumekuja kwa sababu ya ndugu ambaye ni Jared. Jared ni rafiki wa watu wengi, rafiki wa watu wote, na hakuna mara ambapo Jared hawezi akafika iwapo kwamba mnajuana na iwapo kwamba unahitaji msaada wake. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa sababu ya mzee ambaye amelala, na tumekuja kukusanyika ili tupate kuwafika wenzetu karibu. Katika kipindi hiki najua kwamba kuna wengi ambao wamekuja marafiki, wengine ni waimbaji, chinzi ambavyo tunafanya kila wakati panapotokea mambo kama haya. Kwa hivyo jihisi kwamba mko nyumbani na mmekaribishwa, na walikuwa wametengeneza chakula pale kwenda pale chini. Ikiwa kwamba wewe ni mgeni wetu na hujapata kitu, tafadhali Jared yako hapa, na kuna wengine ambao ni wa mji huu, mtaenda pale chini mkapate chakula. Kwa hivyo kwa wale ambao mnatusunguka hapa na ni wenye kijiji hiki, pia tumewakaribisha kwenye jioni ya leo. Tuwajafanya haya kwa sababu wende kaa kwamba program ya kesho itakuwa imeshikana sana. Kwa hivyo ni vigumu kupata nafasi ya kipekee kama hii kuweza kulia na wenzetu katika jioni ya leo. Tunaenda kuanza program, na tunapoanza tutaanza na waimbaji, lakini tunapozidi kuendelea na program tutapata mwelekeo mzuri jinsi ambavyo tutakavyokwenda. Lakini kipindi cha kwanza kabisa tunapoanza, tutaanza na nyimbo, na kuna waimbaji wengi ambao wamekuja mahara hapa kwa sababu ya Jared mwenyewe.
ni mwimbaji ambaye amefanya vizuri na nyimbo zake zinapendwa na wengi. Kwa wale ambao labda mnatazama online, tuko kwa mwimbaji Jared on Twitter ambaye aliweza kumpoteza babake na aliletwa siku ya leo na maziko ni kesho. Kwa hivyo nyote kama mko pale na tuataka tumheshimu Mwenyezi Mungu, tupate maombi ili tupate kuanza. Nataka nimuite evangelist. Anaitwa Kangwana. Kangwana ni mwimbaji, apate kutufungulia na maombi. Alafu moja kwa moja nitamuita Denompole atuanzishie na wimbo. Na kama wewe ni mwimbaji, sijui kama tuna karatasi ile ya kuandika, lakini ukinito niambie kwamba the next one itakuwa vizuri, but itakuwa vizuri zaidi wakati ambapo tumeweza kuandika ile karatasi yetu ambayo tunafuata pangilio vizuri, ndo wimbo wako unapelekwa pale kwamba ni nani ambaye atakayekuja next. Kwa hivyo Kangwana, naomba uje tufungulie na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Omanene Yesu Kristo wakwe. Nebatona leti nkwaniga. Nebatora narankwaniga siritaria Yesu. Kangwana ngurukwa. Gosepe nina china rausani. Tare 24 mwezi wa mwezi huu. Hilo china pia badika. Dike gurukwa materi. Ndo e Mike yo ekora rachi kongiwa ande kuambekera pesi mbale totabwati mura ya chikongiwa ya chaka. Yes, I was saying this tare 24 chama na kwali kirasi graduation ya ande Kalenyamira yo Burundia nitabadilisha hiyo title. Pamoja na hayo Mwenyezi Mungu ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Na we meganda na akoba kire nyasae asinge nchie birebi. Nikoko tebanga nyasaone chintakana na babura kana batakanwa na bao. Na ende nerebi ya nyasae ekero togo soa sinyo mba ye birero. Maneno ne kubuga kwa soa sinyo mba yoko ego kia kolina kunywa. Asaya niko tuwa chile kuruwa wale mwanya sao ito asinge nchie abami nto basi sa nyasae. Marika gonte binga nyasae nerebi ya ekero turamo. Nyasao netoko woka chenga amona abami nto. Wano nyasae karuro noro muno guanchakua hukuwa lenge. Tigeba konesi konyasae viku ira nere. Watukobuwa lero nyasae tuagosa vile ngoto tanga na sekera ringana. Kere meika nyasao ne kuimo kama mincha na ajabu atira serieta lia Yesu Kristo. Mwiego yoga nyasao ne obe nobo toere ruwa mane nobo tukobo. Nyasao ne goike karotora ike mambi nyasae. Tata ntolibake lieta lia ona kulisemeria kogera ya manyara. Asangere kanire nyasae emarago bayabono babakena banene nyasae na tigira sama okao kero togo chigotera na kogotogia tige ba konesi kobiko iranere kogera ye manyara titoa ebya konyasae tweke ile gero kireri wegoro nyasae ne twe uliro banene egero aigwa banene asae biama na singen chura chigo kora manene muno ligatie wetera sama bera so Kristo motoro ito. Amen. Asante sana. Sema naito Pastor Kangwana kesho kesho kuto. Kwa hivyo, dino kama uko tayari, tafadhali njoo. Alafu pia, akimaliza tu hivyo immediately Kangwana, unaweza ukaweka wimbo wako pale. Yes, na wasalimu kwa jina la Yesu amjamboni. Hallelujah, sema amina tu, hallelujah. Asanti sana, kwa majina naito Denompole. Na namshukuru Mungu kwa sababu amenifikisha siku ya leo. Baba mpendo ameweza kufariki, atuchatenda wema kuwa kwetu hai, bali imegalimu mkono wake. Tigante benga nyasaye wembo lembe tiga ale mie nkeye. Jared is my friend, ni rafiki mzuri ambaye anatufika karibu tukiwa na shida. Na tumesema kwamba lazima na si tuje hapa siku ya leo, ili tuweze tukaomboleza pamoja. Alinka senaro matanga na lingi kinyora alia. Na te ba singin chupu ancha inubu mwano minto. Wikangi changkuni yake. Nkuru kuchiari mata sakuru kuitibo. Na onkuruwa. Na onta itengole angoleki. Na ande minyo kuchiari. Na singin chonji sotere tira sobu amu. Ikonja saye tigaba seni nimbwate family na ande nimbwate abana tu. Ikonno nchuno mogaka. Kangona dea ngangu chukawaru mpasta. Dimeti upawo teri ya kuchakura kutika. Kusinake ndetobo teri.
igoto utiko botena burubu bwatirire ndugu yani tokurimira mya nyasa onye competition nere turakore no koraki no kora nyasa bwana Yesu Tunda inyora, na rawo wakwa magena tato mito gaki, na
jala kila moike tenena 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 toike robo gima wakare na kare amate amate nese moyo mwegeni ila kogo tene nyoko ngela kia sokwegena Asante sana, asante sana. Matarara na inje. Akoro kukangwana. Asante sana. Deno kama wimbo umekuwa tayari tafadhali. Okay. Ane karango rango yu taso kasi koko bira uta morogi to. Usimo no jane da bande ki nyuriki. Aye babu gaita da nyuriki. Karanga ga. Karakwa ningo muntu ne muri nera karamo kwani mubona kiwe kongwana. Lagi aku ada, biar saya dia kenyuru. Okey, tiwa katipi. Hallelujah. Kau ni umum tu mati ni rumpor, kau ni. Asanti. Okey, terang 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 ni injera. Injera di bawah. Si kereta mana nong dosis ini dengan gue terang. Ayo korang sayi bano. Oye gue ire. Bekerja kat terukudi jasa injera cinga ki. Ngeri okey nando jaga kat terukubu ya. Eh DJ. Di bawah Saudi. Apa? Ondo zeire njera Inga chandeka Getera maloro Inga chandeka Umwano minto Eke omo iwa Ama sisi nyane nagocha Mopa iwa ubi Tatone Tanga mwanya bando Ondo zeire njera Mugatela kaiwe tatondo zaire nzira Abande mukarageria tinuka motwe tatondo zaire Akira batata ndiro tatondo zaire nzira kangwetera mera kwere mwasiegese Iwa, ekero na mene na gitari, ekawa mawa kwa, ekawa mchengo. Aish, inkaboro mosali,
Kondora Iwa Abandu kugani kwabo Inje nkwereche Elinde mago kere Ye nivo yane Wano mwuri kwa wakile nivo yane Barikiwe sana kwa majina yeah. Ndeno Mpole. Asante sana, asante sana. Aha, anaitwa Ndeno Mpole. Tadere joko taroku ya? Tadere joko taroku ya kaki? Hei, mwita beritua manyanga nga motori. Mungu kila wana wanko manyanga nturi yamo. Mwuri ya nzee moya, neita mwuri ya nzee moya. Hei, asante sana. Aha, anaitwa Rafael. Rafael ya kwa api? Rafael ndo mwimbaji wetu wa tatu na pia kuna mwimbaji wengi sana ambao wamefika mahali hapa kuonyesha kwamba kuna upendo wa hali ya juu sana. Yuko wapi Salim? Salim. Salimia watu. Yeah. Wote mnaopendwa na Yesu Kristo na wasalimu habari. Yes. Kama mtu ako hai ainue mkono juu kama unathibitisha uko hai. Nimeinua. Eh, kama hujainua mkono hospitali iko karibu pale. Ulazwe. Nimefurahi sana ambavyo tunaendesha shughuli ya leo. Kabla weke wimbo jameni, ningependa nitoe mambo mawili matatu. Mwanzo kwanza niwakaribishe mjihisi huru. Tuko hapa kwa sababu ya upendo wa wana Ebenezer Nyaguta Singers. Eh, vipi? Allergy au vipi? Ai. DJ yuko sawa na inategemea mwalimu wake wa kimombo. Sawa. Nimefurahi mwamugusi fraternity na shukuru sana kwa sababu ya ukarimu na upendo. Haya ni maji ninayo mkononi kwa gharama zangu. Leo tuko hapa kwa sababu ya kufariji vile niliwaambia. Hatujaja kufanya mambo mengine mbali na kuimba, kuhubiri. Kuna wahubiri wengi hapa. Kuna wengine wale ambao niliweka kando kwa sababu ya aina itiviji ili waweze kutoa neno. Kila kitu kimeandaliwa. Ningependa kabla ya weke wimbo nitambue yale makundi ambayo nilikuwa tumealika
kwa sababu ya night vigil, ili tujue ni nani tuko nao. Waimbaji binafsi, kuna waimbaji wa choirs ambazo ni zile choir husika zimekuwa zikishirikiana pamoja na kina Jared pamoja na Zipora. Mnajua uzuri wa hao wawili ambao nimewataja. Uenda labda hujawahi kumuona yule ambaye amelala siku ya leo, ambaye ni marehemu mzee mwenda zake, lakini labda umeja kwa sababu ya Jared ama umekuja kwa sababu ya Zipora. Hao ndio wengi ambao wanawajua. Tumekuwa nao muda mrefu kwa vipindi mbalimbali, sherehe za harusi, launches na vitu vingine. Ningependa nitambue kwaya ya Sacred Ministers. Sijui wako wapi. Kiongozi ya Na salimu nyote, amjambo. Amjambo tena. Thank you. Eh, limewashwa. Yaani kule nilikuwa nasema pale kama kunaweza kuwa na taa nyingine. Kama ile ya kule ndani si ya maana sana, watu wasiwe kwenye giza. Giza kina mambo mengi. Unaweza ukajipata kwenye majaribu ambayo au kuyasomea shuleni. Tunaelewana? Kuna jaribu linakuja kwa sababu ya giza tu. Macho anakuambia tuko gizani, tuendeshe shughuli za giza. Nione kiongozi wa Kiarabi Ministers. Habari zenu. Karibuni nyote. Huyo anaitwa Dani Hassan, ni mwimbaji. Nafikiri kaka Denise unamjua? Ninamjua vizuri. Anaimba nyimbo zinaitweje, country music kwa Kiswahili? Ni country music. Hey, maajabu hayo makubwa. Country music. Rafaeli yako wapi? Eh, wewe unacheka si hiyo. Cheka ufutwe kazi. Haya. Kwaya gani ile tena? Christ Partakers. Siwezi kuwasahau, na wajua wale ambao waliconfirm kwamba wanakuja. Uwepo wenu ni wa muhimu. The Partakers. Partakers wanatoka ni alumni mostly wa Rio Kindo. Si Rio Kindo mnaipenda? Si ni shule nzuri? Ukiona hao ni A's, mwenye ameanguka kabisa ni B+. Salimu kaka. Ongea tu, kinaongea. Linamzimia. Tutumie yale ya keli kwa wapi? Tukipata hivi vidude vinasumbua, tutumie ile ya Morande. Itakuwa vizuri. Ya Morande ya. Kaka Denise vipi? Ni hapa asi Christ Partakers. Ni? Chuk chuk. Ni the Partakers. Heaven. Oh, Heaven Partakers, good. Na wako ndimbu ya more mwensi. Akimwaita bakai, itika mtu akikusalimu salamu hauzi. Haya, salimu tena. Patroni atusalimu. Nichukue nafasi kuwasalimu tamjambo. Nasi tumechunga siku ya leo kumwomboleza ambaye ametuaja. Na ningependa kuchukua nafasi kuleta kwa yetu. Uko sawa? It's good. Ujakosea. Wewe bana, inakuwaje? Unaharibu afya. Haya. Kuna jingine hapa Denise, kama hilo limekata. Jaribu mara ya mwisho. Haya, jaribu basi. Oh, inaongea. Tuko na kwaya Heaven Partakers. So hawa wasee nimewasukuma sana. Mimi ndio ambaye nawasaidia katika fedha na mambo mengine mengi. Wow. Jina langu ni Eric Abuga. Kwa hivyo tuko pamoja. Na Mungu aweze kutusaidia tunapoenda. Mnamwambiaje? That is Rio Kindo High. Yes. Kaka unajua Rio Kindo? Najua huko. Yes, huyo ameongea hivyo ni flat Kiswahili. Sasa chapana mimi msiyeke hivyo. Nepson ni kwa wapi? Hebu nyanyuka. Nepson anajulikana. Aya.
wakilisha na useme unasimamia kina nani. Na kama wameja, wambia wanyanyuke kwa fujo. Tumia hili. Kama sakusumua. One, two. Salim, nashukuru na chairman Deno. Nami kwa niaba ya wale waimbaji pweke. Napo hiyo? Yes. Maajabu haya. Sasa, sisi tuko wengi sana. Jinangu ni Master Nepson kwa niaba ya solo artists wote wa Adventists. Aba ange sana bara. Sijui wanyanyuke ili simama tu wale mmefi. Nyanyuke ni upesi, lizi na kuona. Bana, musifurike vitini. Nyanyuka tu. Wako wapi? naona Elizabeth Zimota ni mmoja wetu. Fanya hivi sister. I know Montomu ya. Karibu sana. John Scott. Johnny Wood. Toka pale daraja mbili na huyu sister anatoka pale Gekom. Nashukuru sana. Oh, Boniface Ombuki. All the way from Nyatieko ali. Nashukuru. Kuna mwingine pale? Na sasa nilikuwa na iwe kwa vige teko figa. Yeye yupo. Na nashukuru sana kwa sababu umekuwa wa manufaa makubwa kwa maandalizi ya sherehe hii. Nani yule? Yupo kwenye giza. Oya. Oh, huyo ni mwimbaji wa kibinafsi. Oyo. Huyo ana kifagio cha miti. Oyo ni apukami. Joshua simama, punga mkono. You are proud of your music. Simama tu. Joshua. La Salim. Na Joshua hawezi kuwa complete. All the way from Mogembo kwa studio ya Inuka. Tena natoka rega Joshua. Karibu sana na nashukuru. Thank you. Hi. Yes. Hey. Thank you so much. Nashukuru sana kwa kuchukua kipindi kichache kiasi hicho. Ili ni lako. Crown ministers kiongozi. Nyinyi watu wazuri, kiongozi wenu wako wapi?
nigo oendete kuri gilia.